Nchasa malieta nguru kudemithi undicho aganda. Nchie nguvili mkululia kuma hai. Wa nacha nkaruwara ikawa. Naka sisevi kwa tia lakini mwane uwaviru uwiru utindi. Na hatri nchakata liji nyinge yo paka. Paka ndoje nga chenjitira atoka. Wa nari kumasama kakia wa mitumu wa uwancha. Na wana hindi siringi. Lakimbo mototombele na beko konya. Bate bien, hagas y me cae.
kako Simeon seme matundura kodala kolele kurwa umaga totanyaro kwana sengenge yechisa oruti diga arware tupuna nechinwe na chukaiga ana matukuma ka ega tonuga kamera asebi gotibi aye akarwara buna na isigo amali aya gatonyora wana lende omongi na cheni pole pole sana abese aya aya omongi na morao bota kianyinda ama na chemsi ya nyuki ya moima Dominic Machera ni anyagichanga ama na sulamari moduli yo mwarimu ya nungu kulamari ama na pasea wa chambo ya ani chambo Kenya emanda mkuruki ya nungu wako o mwarimu wa manene Jacksoni Omai achuwe za wano Chevita Bibius, que é a renda.